wine. Think say they wine. Muzayi Musonso tugenda kubba yomuru. Tuleta biyachisiru nao. Tugenda kubba umurundi yoku. Hei! Mba sida muku ba karasi. Tumbe yoku. Sida muku. Haa. Ne Bible stiote chikiriza. Hei. Jika chicha ayagala kubba naloku kabia gugu. Milioni kulika ebyo. Hei? Bibiri. Milioni ebyo. Milioni bibiri. Bibiri. Kojo voto ala chikumi na ange chikumi. Nawe chikumi. Ochisekera. Chilinga chimafene mafene lisengereka kati tuchukole tutya tuchukuba masasi nga gai chuli aneda tokuba masasi omuchai kujja genda kutulumira obero lyao tudo limukulya sente zo tumichai bikoko byo olabo mulambu kujira kusosi ogenda kujja echi fosikaye mukono gwa eh aga bara eh olabo kaliform Chukube kalifomu. Na ye kwa nina. Kila isi ndara mlongo semu. Kulijua ina kalifomu. Ya liye waka. Katikola bote. Geno mlete. Mzee kukulia ne business diru tuko makuwe na yokate tuda mkuba mzee Musonso. Na yokate tuko makuwe. Tuda mkuba. Sida mkuba. Afrandan. Wanji. Afrandan. Nino yokate tuko makuwe. Je tuko makuwe. Mugamba tulekerao mkuba. Tuya gala kukizi. Katika nkutega kaunga kama muogo. Uja kaugira. Na kunyigeburu uji. Oulome. Goma nchori mpa. Tukoma kweno diru. Sibi damu. Iranja gala okome kweno. Ze gambia katika standa hida. Kumuta lijidamu dala kubba. Kena kukidamu. Kutega damu uji. Wango jabu dao sage. Atuwentuka. Nga nkola antia. Hachoke nukola mutuka. Kujeshi penu bubele angani mia. Kwata mwenga. Leta lupo zibo zao. Bubele angani mwevu uzisa muzisa. Kwata mwene ngaro wabali mpola. Uja kutoje, chukata kisa na muse mbele la. Uja kubangu aleta mwle. Nga yesi nisenda. Nga kamani. Aja kubangu yesi nisenda. Tueti kamoto kanga tugenda. Nga kamani. Leta. Nito nsembeleza. Achakali nato wala. Uyuto jiri kila wanatine. Uyuto jiri kila wanate. Jiru nejiri kila wanate. Netu kanga sinabanda gira. Shibuka nini. We, saji. Orioje. Yes. Hey. Moto kiru. Vye kiru. Hey. Boroza, otegera nyo. Boroza, olikukazi nyo. Njagala moto. Moro kajiwa mbali nyo. Olikusi. Ndayaba mbanga. Kwa mbali tabulosu. Nga yajiri senda. Ngato inache wakati. Chilazi nga. Kwa kukinja kukwa. Wano wetula ga. Tugenda kupa. Sipi kama kusige kusize. Kusige kusige. Nyabo. I wonder. Tukiri ziwa. Musa jangata zikira. Zikira mungeni shilonga kuzikira. Musa jangata musize. Oga, mwijira mwijizi. Mwijira chi. Zindaba taina cha abadde. Mwijira chi. Mwijira chi. Mwijira chi. Mwijira chi. Mwijira chi.
2006. Over the chicken. Nay, yeah, Ningenda Mugulo. Over the chicken. Musonso. Nenda by Yesu. Musonso. Chichi was a witchy. Over be fire. Over the moon.